Hujambo na karibu. Hii ni makala maalumu inayohusu shughuli mbalimbali za kilimo zinazofanyika katika wilaya ya Kisarawe. Kisarawe ni moja kati ya halmashauri 9 na ni moja kati ya wilaya 7 mkoani Pwani. Wilaya ya Kisarawe ilianzishwa Julai mosi 1907. Inapakana na wilaya ya Mkuranga kwa upande wa kusini mashariki. Upande wa magharibi inapakana na wilaya ya Morogoro. Upande wa kusini inapakana na wilaya ya Rufiji. Na mashariki kaskazini inapakana na jiji la Dar es Salaam. Wilaya ina eneo la ukubwa kilomita za mraba 3535 na mita 1000 juu ya usawa wa bahari. Kiutawala wilaya ya Kisarawe imegawanyika katika tarafa 4 ambazo ni Sungwi, Manerumango, Mzenga na Chole Samvula. Kisarawe yenye jimbo moja tu la uchaguzi kwa sasa inaongozwa na mbunge wa kuchaguliwa Mheshimiwa Selemani Saidi Jafo, ambaye ni waziri wa nchi ofisi ya makamu wa rais muungano na mazingira. Kwa upande wa wakilishi kwa wananchi kwa kata, halmashauri ya Kisarawe ina jumla ya madiwani 25. Wilaya hii inaongozwa na mkuu wa wilaya Bi Fatuma Nyangasa. Shughuli kubwa za kiuchumi ni kilimo, ufugaji, utalii na uchimbaji wa madini. Hali ya hewa ni joto la wastani, nyuzi joto 29. Mvua hunyesha kwa misimu miwili, ambapo mvua za vuli ni kuanzia Oktoba hadi Januari na masika ni kati ya Machi na Juni kwa mwaka. Hali ya hewa ni nzuri kwa kilimo cha mazao yote na ufugaji. Wastani wa mvua kwa mwaka ni mililita 1000. Pia kuna maeneo ya kutosha kwa ajili ya uwekezaji. Hii ndio Kisarawe. Na moja kwa moja tunaangazia shughuli za kilimo zinazofanyika wilayani hapa. Licha wilaya Kisarawe kutumia mazao ya mihogo, nazi, mahindi na mengineyo kama kilimo cha chakula na biashara, lakini pia kilimo cha kimkakati kinahusisha mazao matano ambayo ni ufuta, alizeti, korosho, mhogo na chikichi. Mazao matatu ya chikichi, alizeti na ufuta yanalenga kutokomeza changamoto ya uagizaji wa mafuta ya kupikia nje ya nchi ili kupunguza gharama. Ndipo serikali ilipokuja na wazo la kuanzisha kilimo cha kimkakati katika kila halmashauri nchini ili kukabiliana na adha hiyo. Anayetuongoza ni afisa kilimo halmashauri ya Kisarawe, Bwana Sadiki Msangi, ambaye anatupitisha kwenye kila eneo hatua kwa hatua ili kuona ni jinsi gani agizo la serikali linatekelezwa nchi nzima. Na mazao ya chakula na mazao ya biashara.